Bado tunaendelea na video zinazohusu Ableton Live, na leo tunakwenda kuangalia namna ya kuadd plugins ndani ya Ableton Live. Kitu nilichokipenda kwenye Ableton Live ni kwamba inakuruhusu kuchagua faili moja tu lenye plugins. Tofauti na program nyingine kama FL Studio ambayo inakuruhusu wewe kuchagua mafolder hata matatu au manne yenye plugins tofauti. Lakini kuwa na folder moja haikuzuii wewe kuadd plugins kutoka kwenye mafaili mengine bila kuadd kwenye folder moja. Nitakuonyesha njia nzuri ya kuadd plugins ambazo zipo kwenye mafaili tofauti kusoma kwenye Ableton Live. Cha kwanza kabisa, kuadd plugins unakuja kwenye option hapa. Ukiklik unakuja kwenye preference. Kwenye preference moja kwa moja unaenda kwenye folder. Ukiklik kwenye folder hapa chini kuna mafolder tofauti hapa ambayo unaweza kubadilisha, lakini ushuka mpaka huko chini kwenye plugin source. Baada ya hapo utakuta kuna folder lipo hapa chini ili hapa. Utaklik browse. Ukiklik browse utaselect folder lako, alafu utabonyeza select folder. Kwa sababu mimi nimesha design kama kuna haja ya kuadd tena mara ya pili. Ila ukisha click hapo moja kwa moja itakuonesha hapa plugin inazozisoma. Ikikuonyesha plugin unazozisoma ikimaliza unaweza ukacancel ukatafuta plugin unayoitaka na ukaiadi kwenye sehemu unayotaka kupiga. Lakini vipi kama ukiwa na plugin ambazo zinasoma kwenye mafolder tofauti? Kwa mfano kuna plugin nyingine huwa zinasoma kwenye VST plugins, kuna nyingine zinasoma kwenye Steinberg, kuna nyingine zinasoma kwenye common files tofauti, yani mafolder yako tofauti. Sasa kitu cha kufanya hapo ili zote zije kusoma kwenye folder moja ambalo Ableton inakuruhusu kuchagua, uta create shortcut ya folder ambalo ukiright click unaenda kwenye ku create shortcut. Ukicreate shortcut moja kwa moja, ukisha create hiyo shortcut ya hilo folder, hakikisha lile neno shortcut unalifuta. Ukilifuta lile neno shortcut utaenda kulipaste kwenye folder hili hapa ambalo Ableton inasoma. Sasa itategemea na wewe umezidirect plugins zako wapi. Ili folder ni mimi mwenyewe nilitengeneza, nikakusanya baadhi ya plugins sehemu tofauti nikaziweka hapa. Lakini wewe kama unaona uvivu kufanya hivyo, unaweza ku create shortcut ya hayo mafaili yenye plugins, ukaja ukazipaste kwenye hili faili. Baadaye ukifungua program yako itasoma plugins zote ambazo ziko kwenye lile faili ambalo umetengenezea shortcut. Sasa baada ya plugins zako zote kusoma, cha kufanya ukitaka kuadd plugin yako, utakuja kwenye plugins hapo, utakuta plugins zako zote zimesoma hapa. Kwa hiyo baada ya hapo unaweza ukaklik hapo ukasearch plugin unayoitaka. Kitu kingine unachoweza kufanya kwenye hizi plugin, unaweza ukaklik hapa plugin, baadaye uka right click ukachagua sehemu ambayo unataka iwe. Kwa mfano kama umeipenda, kwa mfano kama favorite, unaweza ukaklik hapa as a favorite. Kama unavyoona mimi kwenye favorite hapa tayari itakuwa imeshakuja hii hapa. Kwa hiyo ndio kitu kingine kizuri kwenye Ableton Live. Kuadd plugin kwenye track ni hivyo, una click kwenye plugin, unatafuta plugin unayoitaka. Kwa mfano kama hapa nataka labda Scala na iadi hapa. Hiyo hapa imekuja. Hii ni plugin moja ambayo kazi yake kubwa ni kugenerate code. Kujua vizuri namna inavyofanya kazi, pia nilifanya video yake. Gusa link iko hapo, inapita hapo juu. Ukiklik itakudirect kuonesha namna hii program inavyofanya kazi. Ni code generator, ina generate code yenyewe. Kwa leo naishia hapa hadi siku nyingine, na kukumbusha kama bado hujasubscribe basi bonyeza kitufe cha kusubscribe hapo, kwa sababu video zitakazofuata baada ya hii ni za kutengeneza beat ndani ya Ableton Live. Thanks for watching.